lazima tukusaidie. Kwa ndio maana niko nakwambia hapa tutakufundisha, niko na walimu wenzangu, lakini ujue malengo yetu ni mambo makubwa mawili. La kwanza, kukuandaa wewe uwe na mahusiano yako mazuri na Mungu. Na sisi tunajua mahusiano yako mazuri na Mungu ndio advantage yetu ya kuishi na wewe. Kwa sababu kama maisha yako yatakuwa ya hovyo, watakaoteseka sio Mungu, ni sisi. Ndio maana ukisoma kitabu cha, sitaki kuchallenge Biblia kwa sababu tuliambiwa ukichallenge Biblia na wewe utachallenjiwa, alafu utapunguziwa sehemu. Kwa hiyo waandishi wakatutishia wakasema tusiongeze wala tusipunguze. Na wenyewe walikuwa na matatizo yao, walifikiri Roho Mtakatifu anafanya kazi mwisho kwao, yaani kwamba sisi hataendelea kufanya nasi. Kwa hiyo wakitutishia nyau hatutishiki, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyefanya kazi nao ndiye anayefanya kazi na sisi. Sasa tunatishana nini sasa? Kwa nini tutishane? Kwa hiyo kuna huyu Luka alinukuu maneno ya Yesu. Luka ule mlango wa 15. Nimesema criticize, ila na mimi pia na akili ya kufikiri. Na tumeruhusiwa kufikiri. Amen. Mungu aliweka fikra kwenye vichwa vyetu ili tufikiri, tupime mambo, tuyaweke sawa. Sasa ukisoma kitabu kile Injili ya Luka mlango ule wa 15, ukisoma ule mstari wa 7. Sijui kama watumishi wa Mungu mmeutafakari huu mstari. Injili ya Luka mtakatifu mlango ule wa 15, mstari ule wa 7. Anasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Sasa mi pointi yangu iko pale. Kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi afanyapo nini? Anapotubu. Lakini mimi dokta, ambacho najaribu kujiuliza, hivi mwandishi anaposema kutakuwa na furaha mbinguni, kwamba huyu mwenye dhambi aliyeokoka amefanya, mbinguni wanaacha kazi zao, wanasherekea kuokoka kwa mwenye dhambi. Sawa, hiyo mimi sikatai. Lakini tuulizane swali, hivi huyu mwenye dhambi ambaye ameokoka, kabla ya kuokoka aliwaletea shida gani mbinguni kule? Maana alikuwa hajawahi kukaa nao, hajawahi kuwaibia, hajawahi kuwafanyia fujo zozote, hajawahi. Tuliokuwa tunateseka ni sisi. Yaani sasa swali langu dokta ni hili: nani anapaswa kusherekea kuokoka kwa mwenye dhambi? Ni mbinguni au sisi aliyekuwa anatutesa? Kwa sababu huyu mwenye dhambi alituibia sisi, alitufanyia uharibifu sisi, alitufanyia shida sisi. Sasa anaokoka, badala ya sisi kufurahi, wanafurahi mbinguni. Aliwahi kuwaibia kuku zao, aliwahi kunani? By the way, hata kufika huko hajawahi kufika mwenye dhambi huyu. Sasa ameokoka. Hivi usalama hapa waliopona ni nani? Yani nilikuwa nawaambia hata kule Tanzania, yani anayepaswa kuweka sherehe tulikuwa ni sisi. Mbinguni wanatusapoti tu, sisi ndo tulipaswa tumwekee sherehe huyu ambaye ameokoka. Tumuulize swali, are you serious? Kweli umeokoka? Kwa hiyo kuku zetu zimepona? Kwa hiyo mama kufuri sasa tusinunue? Tusifuge mbwa kulinda wezi? Kwa sababu tayari umeokoka wewe ambaye ulikuwa unatusumbua? Kata keki. Tukate keki, tumulishe huyu, kwa sababu ametuondolea mzigo. Ametuondolea mzigo wa kuishi naye, kwa sababu gharama nyingi tunazozipitia ni dhambi. Amani nyingi ambazo zinaondoka kwenye familia ni dhambi. Lakini dhambi haijitendi yenyewe, ina wenye dhambi wake. Sasa kama hao wataokoka, maana yake usalama tayari. Amen. Yaani mtu akiokoka kanisani
tunapaswa tufurahi kwa sababu sadaka zetu ziko salama. Tumuulize, umeokoka kweli? Kwa hiyo sadaka zimepona? Kwa sababu mimi ngoja niwaambie, tunapofundisha mafundisho kama haya, usifikirie tu kwamba tunakufundisha ili uende mbinguni. Hapana, wakati mwingine pia tunakufundisha kwa usalama wetu. Yaani we ukiokoka ni usalama wetu, ukiishi maisha matakatifu ni usalama wetu. Yaani sisi tutakuwa tuko salama, maana tuko na mtu salama, kwa hiyo mambo yetu yako salama. Lakini tukikaa na wewe ambaye hauko sawa, watakaoteseka sio Mungu, maana ukai kwao. Amen. Unasema mchungaji, najua mnanifundisha ili niende mbinguni. Kwanza wewe mwenyewe huna haraka ya kwenda. Una haraka ya kwenda mbinguni kweli? Sema ukweli. Una haraka ya kwenda mbinguni? Hebu muulize jirani yako, tumwambie aje akuchukue, tumwambie uondoke. Eti dokita, kahoma kakija kukuchukua, unakubaliana? Au unaenda hospital kwamba dokita, ahirisha, mimi sina haraka ya kwenda, subiri nile kwanza hapa pizza, nile kwanza hapa baga. Nani ana haraka kwenda mbinguni? Punga mkono tukuombe. Unaona mchungaji, una watu ambao hawana haraka ya kwenda. Sasa kama hawana haraka ya kwenda kwa baba yao, si manake wanataka wakae na sisi. Sasa sisi tutaishije nao kama hawako sawa? Si bora wangeenda kwa baba yao wakasumbuane naye, kuliko sisi tunabaki nao alafu tunaendelea kuteseka. Una haraka. Ndio maana ilikuja corona ijaribu kupunguza watu wawai. Watu walivaa barakoa mbili, walinawa mikono bila chakula, walifanya kwa sababu hawataki kwenda kwa baba yao. Kwa hiyo sisi tumekugundua wewe huna mpango wa kwenda sasa hivi. Unataka uendelee kukaa na sisi. Sasa kama unakaa na sisi, sasa tunakaa na wewe mtu wa aina gani? Utakaye tutesa au utakuwa furaha yetu ya kuishi na wewe? Ndio maana kuna somo moja nafundisha habari ya faida ya kuzaliwa mara ya pili. Kuna somo moja nalifundisha na nasomaga ile Injili ya Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka 15, lakini mstari hasa mstari ule wa 3. Ule Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa mimi ule mstari najaribu pia kutafakari. Natafakari yani kwamba kama Yesu angekuwepo hapa physically, ningejaribu kumuuliza kwamba umesema wasiozaliwa mara ya pili hawataruhusiwa kuingia wapi? Mbinguni. Maana yake ni rejected, wamekataliwa kwa sababu hawajazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Ningemwambia Yesu, hilo mimi sikatai. Mbingu ni yako, umeset standard ya watu naotaka wafike. Wala ambao hawatafikidhi vigezo na qualification hawatazuiliwa kwenda, kwa sababu mbingu ni yako. Hutaki usumbufu, hutaki watu waje wakusumbue huko. Kwa hiyo unatafuta waende waliozaliwa mara ya pili, watakatifu waliookoka, ndio waende kule, ikawe kazi ya kusifu, sio tena kusema sijui kitu gani kilikuwa hapa, kuna mtu kaondoka nacho, sijui nani. Hutaki usumbufu huo. Unataka mbinguni kukatulie, kukawe shwari. Yani zile kesi za amenikanyaga, amening'ata pua, sijui kafanyaje, zisikasikike mbinguni. Kwa hiyo unawatafuta wale wenye sifa ndio wataenda. Kwa mimi sina shida, kwa sababu mbingu ni yako na mimi siwezi kukuingilia. Hawa ni viumbe wako wewe. Mimi nifikiri ungeenda nao ukapambane nao. Lakini umesema wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hutaki wakanyage. Sawa, mbingu ni yako, mimi sitaki nikuingilie. Lakini swali langu ni hili, hawa viumbe uliwaumba wewe. Maana vyote vilifanyika kwa hapo mwanzo kulikuwako neno. Na huyo neno alikuwa, na huyo neno ndiye ambaye kila kitu kilifanyika kwa yeye. Si sawa? Sasa hawa viumbe hawa ambao umeseti standard kwamba wasiozaliwa mara ya pili hawataingia katika ufalme, maana yake watabaki. Sasa swali langu ambalo ningemuuliza Yesu, wewe unataka ukakae na waliozaliwa mara ya pili ambao ni watakatifu, hawana shida. Sasa swali, sisi unatuachaje na hawa
uliowakataa, yani ambao ni rejected, sisi ndio tukae nao. Sisi ndio tutaishije na wasio ambao hawajazaliwa mara ya pili? Uone kama na sisi pia watatutesa. Fikiria, aliyekataliwa mbinguni ndo anakuwa mume wako. Aliyekataliwa mbinguni ndo anakuwa mke wako. Aliyekataliwa mbinguni ndio memba wa chachi yako. Aliyekataliwa mbinguni ndio mwimbaji wa kwaya yako. Aliyekataliwa mbinguni ndio mtoto wako wa kwanza. Unaisomaje namba? Kwa ndio maana mkiona tunaweka haya makongamano, tunaleta mpaka madaktari waje wafundishe. Usifikirie tu wanakuandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Hapana, tunajipunguzia matatizo ya kuishi na wewe. Tunaamini utakapopona umetupa usalama wa kukaa na mtu aliye salama. Amen. Niliwaambia kule Tanzania, nikawaambia ukikaa na ndugu ambaye hajaokoka, wakati wote unawaza ananiwazia nini? Kwa sababu tunasikia kuna watu wanaenda kwa waganga kutoa makafara ndugu zao, kutoa makafara kaka zao, wazazi wao, wadogo zao. Anaenda kule, mganga anasema chagua mmoja wapo katika ndugu zako mwenye nyota, kwa anaweza akasema mdogo wangu, si kaka yangu. Sasa nikawaambia wakati mwingine tuwe tunakaa vikao vya ukoo. Yani tunakaa wote pale, agenda usalama wa sisi ambao tumeokoka ukoje kwa nyie wenzetu ambao hamujaokoka. Hivi mnatuwazia kitu gani? Yani tukisikia mumeenda Sumbawanga, tuamini kwamba mumeenda kufuata mahindi au mumeenda kutushughulikia? Tuamini kwamba umeenda Tanga kufuata machungwa au kuna agenda nyingine? Tuamini kwamba umeenda wapi? Kwa sababu tunataka kujua. Maana sisi sasa tuna mashaka. Hujaokoka na unataka utajiri wa fasta. Utamchagua nani? Kwa mimi naweza nikawa nimekazana natembea, kumbe mwenzangu anataka mimi ndio nimsaidie kupata utajiri wa fasta. Na naingia kwenye maombi, naona anga gumu, anga zito, na kuna roho ya mauti natembea. Kumbe ni mdogo wangu yuko Sumbawanga. Kumbe mdogo wangu yuko Tanga na panga na majini. Kumbe yuko. Kwa hiyo ukiokoka umetuondolea wasiwasi. Tutalala salama, chochote kikitokea tutakuwa ni kawaida, hatutakuwa na mashaka. Mwangalie jirani yako, mwambie kama hujaokoka unatufikiria nini? Tuko salama kweli? Tuko salama? Kwa sababu usalama wetu tunaupataje? Kwa ndio maana ukiishi maisha matakatifu sio tu faida kwako, ni faida kwetu pia. Kwa sababu tuko salama. Tunajua sasa hautatuwazia mabaya, hautatuwazia ushirikina, hautatuwazia kitu gani. Yesu yuko ndani yake. Si mnasoma Biblia habari ya watoto wa Adam. Abeli alijua kwamba amekaa na rejected ambaye mbinguni hana sifa. Na kuna watu wanafikiri Kaini alikuwa mpagani. Hizo ni hasira tu. Kaini hakuwa mpagani. Wapagani wanafanyaga ibada, wanatoaga sadaka na zaka. Walikuwa mtu wa dini lakini hajaokoka. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Abeli alifikiri ni mpendwa muumini mwenzangu, tutoe sadaka. Kumbe jamaa hajatengenezwa sawa sawa. Kilichotokea, kuishi na mtu ambaye hajaokoka, hajatakaswa, ni hatari kwa afya yetu ya kimwili na kiroho. Sio kitu rahisi. Ndio maana hata tungekuwa na vipimo, tungekuwa tunaviweka pale mlangoni, ili ukiingia kama ni Mkristo wa kweli kinatia tiki. Kwa kama wewe sio sawa, inalia, kinapiga alamu tete kwamba anayeingia mumukalishe sehemu sawa sawa. Msimuweke karibu na sadaka, msimuweke karibu na hiki, maana bado hana sifa. Abeli hakujua. Alifikiri ni mwenzangu.
tunafanya wote ibada. Simewahi kuona unaweza kama unasali na mtu kanisani unafikiri ni mwenzako, kumbe ni adui. Amen. Nilikuwa nafundisha Kentucky wiki moja iliyopita. Nikawaambia hapa Marekani mnapokeaga watu wa kutoka Afrika. Hivi wako watu kule wanapambana na visa, wameandika, wameapply, wanataka kuja huku. Sasa anaweza akaja mpaka Dallas. Anafika Dallas, anaulizia kanisa la Waswahili wenzangu, wanamwambia mtafute Pastor Absalom, atakuwa mchungaji wako. Anakuja hapa, baba, mimi nimetoka Tanzania, nimekuja huku kusoma, lakini nitakuwa nasali na nyie. Na kusema ukweli, kurudi Tanzania sidhani. Kwa hiyo hivi ndio nimefika, kwa nitakuwa hapa kwa nani. Pastor anafurahi, amina, ubarikiwe. Nikawaambia Kentucky, hata kama mtu amekuja kujiunga, mpeni muda, mumfahamu. Watu wanakuja na vocabularies, haleluya, Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu, mnamwamini Pastor mzee wa kanisa, mnamwamini Pastor mwimbaji wa kwaya, mnamwamini Pastor pige vyombo, mnamwimba Pastor mnampa. Alafu mnakuja kushangaa ndani ya miezi miwili mingapi ameanza kula tukondoa hapo kanisani, ameanza kutafuna. Kama ni kijana na tafuna tubinti hapo, mnashangaa tubinti tumeanza kuwa tupagani kabisa. Yani amehangaika nato, ametupanga foleni, kabinti ka kwanza, kabinti ka pili, tota ametafuna, ameswaga. Mlifanya haraka, mpeni mtu muda ili mjue huyu ni Kaini au ni Abeli. Amezaliwa mara ya pili, kweli ana hofu ya Mungu. Kupiga vyombo sio shida. Labda alikuwa kwenye bendi moja ya jazz, sijui nini, ndo alikuwa nani. Anakuja hapa mnampa za kanisa. Alafu mnamwangalia maisha yake na matendo yake haviendani na magitaa. Magitaa yanalia kiroho, yeye yuko kimwili kabisa. Keyboard inamsifu Yesu, yeye mwenyewe. Amen. Ndio. Kwa hiyo Kaini wakati anasali na Abeli wanatoa sadaka, hakujua. Lakini jamaa akakatisha future ya Kaini, ya nani, ya Abeli, hakujua. Hivi angejua wangeenda wote uwandani kweli? Angejua wangekuwa natoa wote pamoja, angesema baba, kaka achague kwa kufanya ibada yake na mimi ibada yangu. Ana moyo fulani anawaza kunimaliza. Lakini yeye alikuwa ajui. Kwa ndio maana nakwambia, kama maisha yako ya kiroho hayajakaa sawa, sisi tunaokaa na wewe tuko hatarini. Hujawahi kuona mtu anakaa kanisani kazi yake ni kusambaratisha kanisa? Kusambaratisha kanisa, kueneza uongo. Mchungaji amewahi kutembelea? Hapana. Anaangalia wenye hela, wenye hela. Hivi kwa Marekani hii nani hana hela? Nyosha mkono tukutafutie kazi. Marekani hii hata maombi ni tofauti na tunayoomba Tanzania. Hapa mimi nimekuja nitakuombea afya, nitakuombea Mungu aendelee kukupa neema na ubunifu. Lakini nikae hapa na kuombea pokea magari. Wanayo yote, wote wanayo. Unaotawaambiaje wapokee? Hapo nje yamekaa paka parking zinasumbua. Haya maombi hayaombwi Marekani, kwamba watu eti Marekani unawaombea pokea magari. Sasa mangapi? Maana mimi ninalo tayari, hivi nalipa pole pole. Unawaambia watu wa Marekani pokea nyumba, anazo, hajatoka kwenye mtaro, ametoa na nyumba yake, anakaa pazuri. Marekani unasema pokea nguo, wanazo mpaka wanachelewa ibada kwamba nivae ipi, niache ipi, nivae kiatu gani, nifanye nini. Kuna maombi Marekani hatuombi. Uliwahi kuona mtu Marekani anapita mbele aombewe apate kazi? Eti mbele, mchungaji niombe nini nipate kazi? Usitusumbue, nenda ka Google, nenda kanani huko utafute kazi. Kuna watu wanatafuta watu wa kufanya kazi. Tukija Marekani hapa, injili yetu ni kuwanyosha mkae maisha matakatifu.
kwa sababu habari ya mambo mengine yote Mungu ameshafanya. Tukiwaangalia mnanuka dora, kwa hiyo tunawaombea kitu gani? Kwa lazima tuwafundishe hizo dora muzire kitakatifu, muishi maisha matakatifu. Ndio injili inatakiwa Marekani. Amen. Injili ya kuwanyosha watu waishi maisha matakatifu, wasisumbue wenzao kwenye familia, kwa sababu pesa ikikaa mahali Mungu hayupo inakuwa ushirikina. Unaanza kuroga watu, unaroga watu kisaikolojia. Unaanza kutokuwa mwaminifu, unaanza kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu unajua miundombinu ya Marekani inachochea kila kitu. Ndio maana Marekani wako tayari kukusapoti kwa chochote. Ukitaka kuwa mvuta bangi watakusapoti uwe mvuta bangi mzuri. Ukitaka kusoma watakusapoti usome sana. Ukitaka kufanya biashara watakusapoti. Yaani Marekani wanakusapoti kila ambacho unakitaka. Ukitaka kuwa mtu wa kiroho wanasema sali ulale na kanisani. Sisi hatuna shida. Tutaweka tu security watu wasikusumbue. Amen. Ndio Marekani. Kwa hiyo lazima miundombinu inachochea watu wakati mwingine kufanya dhambi, kwa sababu usafiri upo, GPS inakuongoza. Inasema unataka kwenda wapi? Kwa dada nani? Yuko namba ngapi? Twende. Kunja kushoto, kunja kulia. Umeshafika, gonga kwa mzizi wako, umefika tayari. Kwa miundombinu ina support. Wakati wengine miundombinu hiyo inamwambia unataka kwenye maombi, kanisani, wapi? Haya, kunja kushoto. Nenda hapo, ndio kanisani, ingia, fanya maombi. Miundombinu ina support chochote. Tofauti na Afrika, hata kama mtu alitaka kufanya uzinzi na mtu wa Arusha, nauli hana. Kwa hiyo inabidi atulie tu, maana uwezo hana. Hii sio Marekani. Hatukitaka kwenda kokote, California utaenda, sijui wapi utaenda, maana tuhera tupo. Ukitaka kudrive unaweza, ukitaka kufurahi sawa. Kwa ndio maana lazima tukufundishe kuishi maisha matakatifu. Na hayo maisha matakatifu tunayokufundisha sio kwa usalama wako peke yako, na sisi pia, kwa sababu tutakuwa tunaishi na mtu ambaye hatuna wasiwasi atatupeleka uwandani. Sasa kama unakaa na mtu ambaye hajazaliwa mara pili, hajaokoka, hajatakaswa, si mtakuwa mnateseka hapo kanisani? Yani anawasambaratisha. Mnashangaa kanisa linasambaratika, kumbe kuna kamdudu mtu kako hapo. Ni kuchonganisha tu. Wanamwambia mchungaji, si mzee, si nani, raha yake ni kuona watu wanagombana. Raha yake ni kuona kanisa linapasuka vipande vipande. Raha yake. Sasa huyu mtu akiokoka, nani aweke sherehe? Mbinguni au na sisi pia? Kwa sababu sasa kanisa itakuwa salama, halitasumbuka tena. Mwangalie jirani yako kwa jicho la upendo. Tukukatie keki, umeokoka kweli au bado? Tuandae keki ya kuweka, tucelebrate kwamba asante Yesu kutuokolea huyu mtu kwa usalama wetu. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, nitafundisha, dokta atafundisha na walimu wengine. Lengo utengenezwe kwa usalama wetu. Amen. Kwa sababu sisi hatuna watu wa kukaa nao zaidi yako. Hakuna mahali tutaenda kuoa zaidi yako. Hakuna mahali tutaenda kuolewa zaidi yako. Hakuna mahali tutaimba kwaya peke yetu, lazima tuimbe na wewe. Kila kitu lazima tufanye na wewe. Lakini sasa usipokuwa sawa, usalama wetu ukoje? Amen. Sasa Biblia inasema kuna kuwa na furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Tunamwambia mwandishi, mbinguni wanatusapoti tu, sisi ndo tulipaswa tuweke sherehe, kwa sababu huyu mtu ndo alikuwa anatusumbua. Wewe fikiria, mke wako anaokoka, kisirani kimeisha, hasira zimeisha, michuki sio nani imeisha. Atakaye enjoy life ni Mungu, ni wewe.
Maana wewe ndio ulikuwa unateseka naye. Ukikosea kidogo, ukikosea kidogo, unaomba msamaha, hasamehi. Munakaa naye hapo. Hivi sasa kiokoka, si uko salama. Ulikuwa na mwanaume ambaye ni mtu wa kisirani. Maana wako wanaume pia wanatia aibu. Yaani unakuta mwanaume na suruali yake, eti naye anazila nyumbani. Eti naye anazila chakula, eti naye anazila, anaenda kununua huko mahamba, sui mapiza, sui vitu gani. Nyumbani kwake hawezi kula, eti amekosana na mke wake. Na hapa Marekani bahati nzuri kila mtu anapika. Baba anapika, mama anapika. Sasa anaona aibu, mke wake anasema nimepika tayari. Sasa sijisikii kula. Eti unazila chakula kwa mke wako, mwanaume. Hai. Kuna watu walipaswa kuwekewa alama ya X. Kwamba hafai kwa matumizi, wanawake mumukimbie. Huyu bado akili haziko sawa. Biblia inasema ukae na mke wako kwa akili, lakini huyu akili hana. Nilisema kipindi kile tulipokuja hapa Dallas. Nikasema moja ya makosa ambayo wachungaji wanafanya ni pale wanapotaka kufungisha ndoa, wanaomba hawa wanandoa walete vipimo kama afya zao ziko sawa, walete vipimo vya VVU, si nini viko sawa. Nikasema hivyo ni vipimo vya pili. Kilitakiwa kipimo cha kwanza ambacho mtumishi wa Mungu alisema mwanaume ukae na mke wako kwani kwa akili. Kwa hiyo mwanaume alitakiwa aende hospital kwanza, akapime akili kama zimo, aandikiwe cheti, akilete kwa pastor kwamba pastor mfungishe huyo mtu akae na mtu kwa sababu akili ziko sawa. Unajua kuna watu wengine wasingeoa. Dokta wa akili angesema unataka kufanyaje? Kuoa? Hapana. Akili zako hazina akili. Kwa hiyo wewe nani tu. Amen. Sasa mwanaume mzima kabisa na nani kweli unazira kwa mke wako, wakati mwanaume anaitwa marking paper. Yaani kitabu cha majibu. Kukiwa na shida yote, wewe ndio wa kutatua. Alafu wewe ndio unazira. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono, unanyosha. Unanyosha kwa kuvaa suruali au una tabia za kuwa mwanaume. Ndio maana niwaambia mwanaume hawezi kukosana na mke wake asiyamalize hapo hapo. Mwanaume wa kweli mwenye sifa za kuitwa baba wa familia. Ndio, yani hatusemi hawa tunaishi nao hawatukosei. Wanatukosea sana. Ndio maana wakati mwingine nilikwambia mke wako akikukosea, dokta atakubaliana na mimi, muonyeshe umeumia. Usifiche, usiseme hamna shida. Mishipa tu ndio inatoka, midomo inatetemeka. Mke wako anasema mbona kama nini, hamna shida. No. Mwambie shida ilipo. Niliwaambia hata kama una uwezo wa kulia, lia mbele yake. Kabisa. Umwambie ni mke wako yani umeniumiza kwa kweli, sijapenda hili. Lia kabisa, aone alichofanya amekukwaza. Maana kuna watu wanafikiri kuchukia ni dhambi. Umesoma Biblia wapi? Muwe na hasira ila msifanyeje. Mungu wakati anamuumba mwanadamu aliweka na hasira, kwa sababu hasira ni kipimo cha akili. Ukiona huna hasira kabisa, akili hazijakaa sawa. Kwa sababu Mungu ameweka hasira kupima yanayofaa na yasiyofaa. Sasa wewe unasema mimi sina hasira kabisa. Oi. Tayari akili yako ina shida. Kuna watu wanasema mchungaji, Biblia nani? Wewe unasoma kama Biblia kweli? Sisi tuliumba kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu tulifanyaje? Sasa jibu ukweli, ingawa kuna watu mmeokoka kuliko Biblia yenyewe. Jibu ukweli. Mungu ana hasira? Hana. Anayo. Tena Mungu hachukii tu. Hiyo ya kuchukia ni part 1. Yeye ya kwake inawaka. Anasema hasira ya Bwana ikawaka. Wewe umewahi kuwasha hasira wewe? Wewe unachukia tu kawaida, lakini ya Mungu inawaka. Na ikiwaka haina simire. Waulize watu wa Sodoma na Gomora ilipowaka. Amen. Walichomwa kama viazi. Imewaka. Wewe ya kwako hii unachukia ugali, usalimiani na mtu
Kwa hiyo mwenzako akikuuzi mwanaume, mwambie ukweli. Mwambie mama fulani, kaa hapa. Nini? Umenikwaza 1, 2, 3. Nimeumia, sijapenda kabisa. Mke wako atakuomba msamaha kama akili ziko sawa. Kama ulibeba kavuvuzela, vumiliana nako. Lakini umekaambia kwamba 1, 2, 3 nani? Maana tuko tumama, hata ukikaelekeza kalipokosea kanakuja juu. Usinitishe. Basi usipambane nako. Lakini uzuri umekaambia kwamba 1, 2, 3 sijapenda. Usirudie. Unajua kuna watu ambao ukimwambia ukweli anaupokea, ila hataki kujionyesha kama ameupokea. Wewe achana naye. Mwambie nafikiri umenielewa, ndo naenda kazini, tutaonana baadaye mke wangu, njoo nikumbatie. Sasa mbona nasema nimemkwaza? Yameisha, mimi siwezi kuondoka na kinyongo hapa, naenda kazini. Nitaenda kuchoma mashine za watu nikienda na mahasira. Mimi nayamaliza hapa, unatoka kule kama vile hakukuwa na jambo lolote pale nyumbani. Lakini kuna watu wana mahasira, hata zile shifti, hata kama alikuwa aondoke saa 12, anaondoka saa 11 ili mwenzake akitoka shifti asimkute hapo nyumbani. Yaani ana mahasira ambayo yani unamuuliza mke wako, uko wapi? Tayari nimeenda kazini. Mbona umewahi? Foleni. Kumbe sio foleni ya magari, ni foleni ya wewe kuwepo pale. Ana kinyongo na wewe. Sasa mwanaume unamkimbia mkeo. Unaona bora ukakae kwenye mageti ya mahali unapofanyia kazi kuliko kumpokea mke wako kupiga story eti kwa sababu tu ya mahasira. Sasa huyu mtu akiokoka, familia iko salama. Amen. Familia iko salama. Familia watu wataenjoy. Nazungumza haya kwa sababu ngoja tu nikwambie ukweli. Hakuna familia yoyote wasiokosana. Huyo mtu mlioana, mtu ambaye na yeye ana itikadi zake, mitazamo yake, si vitu vyake. Kuna wakati itatokea lugha gongana. Amen. Kuna wakati mtazidiana kwa sababu uwezo wa kuelewa uko tofauti. Kuna mwingine capacity yake kubwa, kuna mwingine GB ndogo. Mpaka aje aelewe umemuelewesha kweli. Tena kwa upole. Ukienda naye haraka anabasti. Kwa hiyo inabidi tu ukae naye pole. Lakini ni wako. Wakati unamchukua hukuangalia GB zilizopo kwenye kichwa chake kama ziko 16, ziko 40 na ngapi, ziko 50 na ngapi. Kumbe na GB 1.5. Uwezo wa kutunza mambo mengi hawezi. Kwa hiyo yeye hata ukiongea maneno kidogo kamejaa. Wakati wewe mpaka imejaa, mambo yamekuwa mengi sana. Lakini yeye hata kajambo kadogo ukimwambia chumvi imezidi, kamejaa. Ukimwambia umezidisha sukari, kamejaa. Sasa unapika mwenyewe. Hasa una nini mwenyewe? Mimi sina mkono wa chumvi. Kwa hiyo mimi nani? Kajibi kake ni kadogo. Kwa hiyo hata ukimnani kidogo amezira, kinani kidogo. Lakini wako wa mama wanajibi kubwa. Hawana shida. Hata ukimwambia chumvi imezidi anakuambia hujasoma science. Inasema chumvi inaimarisha mifupa. Leo nimeona tuimarishe mifupa kidogo. Siku nyingine nitaweka kidogo. Anakushika na sikio, kula uimarishe mifupa. Yaani ulitegemea tapaniki. Hawezi kupaniki huyu GB kubwa. Amen. Unamwambia sijui nani chumvi hujaweka. Anasema leo nimeona niweke kidogo kwa sababu wataalamu wamesema chumvi inaongeza pressure. Kwa nimeona tupunguze. Sijui hujafanya hiki. Yaani yeye anachukulia kila kitu simple. Lakini wale wenye GB ndogo, hata ukimwangalia hivi, unaniangalia nini? Yaani tayari kamesha jaa. Anasema hapo na juu utakuwa umenitukana kimoyo. Utakuwa yaani kajibi ni kadogo. Kwa kama ulibeba mwanamke mwenye kajibi kadogo, uwe mpole, usijaze mafaili. Usijaze mafaili mwenzio, uwe space ni ndogo. Weka tu faili kidogo, atakuwa na free space kitu kidogo, usimujazie mambo.
Muulize jirani yako, wewe ni GB ngapi? GB ziko ngapi humo kichwani? Una uwezo wa kusevu mafaili mangapi? Amen. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Mnanielewa? Lakini mtu mmoja alisema mifano yako mgogo. Yaani najaribu kuleta vitu simple ili uweze kunielewa. Ndio maana katika mafundisho sijisifu, lakini usipomuelewa mgogo, basi tutakuwa hatuna namna ya kukusaidia. Tutakusukumia kwa dokta akuletee matemino manini, labda ndio utaelewa. Amen. Kwa sababu Mungu amenijalia kunipa mifano simple. Ndio maana mnacheka. Mnacheka sio kwa sababu havieleweki, mnacheka kwa sababu ni ukweli ulio naked. Ni ukweli ambao paka hata wewe mwenyewe unasema mimi GB moja. mimi nina sichelewi kupaniki, sichelewi kunini, hata jambo dogo tu umepaniki. Unajua kuna watu dokta, kuna watu kuishi nao uokoke wokovu mwingine. Ule wa dhambi sawa, lakini uokoke wa kuishi nao. Kuna watu wakorofi, kuna watu wasumbufu. Nitafundisha kesho kasomo fulani kanasema kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Nikasema yani kuna watu wengine kuishi nao ni complicated. Nitakwambia kesho. Kuna watu kukaa nao ni yani uombe neema ni shida. Nitakwambia kesho. Unavyosikiliza kwa makini, unataka nikutobolee kidogo. Wangapi watakuwepo kesho? Utakuwepo kesho. Nataka nikwambie, alafu sijui kama umewahi kufanya utafiti pastor. Kila familia ina msumbufu. Kila familia. Hata hivi naongea unasema huyu. Kila familia. Yaani ukiona humuoni msumbufu ndio wewe, ndio maana huwezi kujiona. Yaani wewe ndio msumbufu kwenye hiyo familia. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani huwezi kumkuta ng'ombe aliyenona akakosa mifupa. Mifupa lazima iwepo. Kwa hiyo kila familia ina msumbufu ambaye analeta challenge kwenye hiyo familia. Na mnajua kukaa na watu wa namna hiyo ilivyo shida. Kwa ndio maana wakati mwingine tunawaandalia haya mafundisho ili kuisaidia akili yako. Tukimaliza Jumapili tukafundisha, mimi na daktari na wengine, tunatamani mastresi yote yawe yameondoka. Hawa watu ambao wanakufanya unashindwa kulala, unashindwa kula, uambie kuanzia Jumapili kwamba halali na njaa mtu tena, hakosi mtu usingizi. Na unajua wakati mwingine inauma, aliyekukwaza anakoroma. Alafu wewe unahesabu jinsi walivyojenga. Usingizi hauji. Alafu unamwangalia aliyekusababishia usingizi usije. Yeye yuko hapo, alafu wakati mwingine usiku wa manane ndo anajitafuna kabisa, yani kuonyesha usingizi ni mtamu. Unakuta wakati wewe amekulaza macho. Wewe unashindwa kula, mwenzio anasema naomba koka baridi. Ashushie. Anaulizia vijiti viko wapi, atoe nyama zilizobaki. Unajua inauma. Unajua ndio maana niliwahi kusema siku moja, hata hasira inanoga kama aliyekukwaza na yeye amekosa raha. Kwa hiyo unasema hata yeye hana raha. Unajua inauma kama mtu amekukazirisha nini, alafu yeye anaimba pambio, tutamuona Bwana, wakati wewe hasira ziko hapa. Lakini angalau ukikuta na yeye amechukia, useme tumechukia wote. Kwa hiyo ngoma draw. Hasa unashangaa mtu aliyekukwaza ana amani, hana shida, anakuagiza vya kukuagiza. Asema hebu tengeneza kofi, wewe hasira ziko hapa. Tengeneza hiki. Unajiuliza hivi, ana habari kwamba amenikwaza? Ana habari kwamba nani? Kwa hiyo tunapofundisha mambo kama haya, tunatamani usumbufu wa fikra. Kuna kitu kinaitwa vita ya nafsi. Yaani
kule ndani, mgongano wa nafsi. Tukifundisha kama haya, utapunguza migongano ya nafsi, utajua jinsi ya kuishi na watu. Tulifundishana kipindi kile, kama mnakumbuka, nilifundisha namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu. Nilisema hiki ni kiumbe pasua kichwa, unatakiwa ukae nacho kwa tekniki. Amen. Wale mnaokumbuka, niliwaambia hata Mungu mwenyewe aliyekiumba na yeye anateseka nacho. Fikiria huyo baba aliyekiumba, baba kabisa wa hiki kiumbe, amekiandalia jehanamu, lakini hakitishiki, hakiogopi, bado kinakomaa. Alafu wewe ukae naye, huna jehanamu, huna nini, unamtisha kwa lipi? Niliwaambia fikiria serikali ili kiumbe hiki kikae sawa, ameandaa majeshi, bunduki, mabomu, magereza, si vitu gani vimtishe huyu kiumbe ndo aongozeke. Alafu wewe unakaa naye pale nyumbani, huna bunduki, huna mabomu, huna gereza, huna kituo cha polisi kwamba kikusumbuta weka ndani. Alafu kae naye kwa amani. Sio kitu rahisi, lazima tukufundishe. Lazima tuweke ufahamu kwenye kichwa chako, kwa sababu huna kwa kwenda kwamba useme utakaa bila sisi. Haiwezekani. Chochote utakachokifanya utafanya na sisi. Ukianzisha kanisa, sisi ndio memba. Ukianzisha kwaya, sisi ndio waimbaji wenzako. Ukifanya nini, tuko wote. Sasa usipotujua namna ya kukaa na sisi, si utakuwa unateseka? Amen. Lazima ujue. Kuna mhubiri mmoja alipaniki, anahubiri kwa jasho na nini, halafu watu wanaowahubiria wako Facebook, wako WhatsApp. Unajisikiaje? Uko hapa mbele dokta, unafundisha, halafu mtu anacheka na vibonzo vya simu anawaonyesha na majirani. Wewe unaokaza na haleluya, watu wa Mungu, wenzi wa unajisikiaje? Unaweza ukapaniki, lakini unapaswa kuelewa huyu ni kiumbe. Ufike mahali useme sikumleta kanisani, kwa hiyo amejileta mwenyewe, atasikiliza kwa namna anavyotaka yeye na nini, kwa sababu ukimlazimisha afanye yale unayoyataka, hujamleta. Amejileta mwenyewe na simu ni ya kwake na bando za kwake. Kwa hiyo unabaki tu kuongea nao kwa busara bila kupaniki. Jamani, tuzime simu zetu. Jamani, tu nini, wenye kukusikia watakusikia, wenye kusema nani wataacha. Kwa sababu unaweza ukapaniki ukafikiri wanaangalia simu wamekudharau. Hapa ni Marekani, Biblia ziko kwenye simu, kila kitu kiko kwenye simu. Kuna wengine wanashare, hata hivi hapa tunahubiri wanashare. Sasa unamchukia mtu anayeshare kwa sababu ya kutokujua. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo pointi yangu ambayo nilitaka tuiangalie leo, kwamba tutafundisha masomo mbalimbali. Usifikirie tu kwamba tunafundisha haya kwa sababu tunataka uende mbinguni peke yake. Hapana. Tunafundisha haya kwa sababu uende mbinguni ambako huna haraka ya kwenda, lakini kwa usalama wa maisha yetu pia. Kwa sababu nimekuambia tutakuwa tuko safely, tuko mikono salama, kwa sababu na wewe mwenyewe umetengenezwa. Amen. Kuna watu wanasema mimi nisipobadilika inawahusu nini? Inatuhusu. Inatuhusu sana. Yaani wewe ukigoma kubadilika, ukigoma kuokoka, ukigoma kumtafuta Mungu katika roho na kweli, usiseme haya maisha sini ya kwangu. Ungeenda kuishi polini. Kwa kuwa umeamua kukaa na sisi, kama maisha yako hayajawa sawa, unatuweka kwenye mazingira magumu. Amen. Maana tunakaa na wewe, tunaishi na wewe, tunasali na wewe. Kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye wote kwa pamoja. Sasa kama mwenzetu hauko sawa, hauna hofu ya Mungu, hata tukipanga mambo huyafanyi, sasa uoni kama unatupa mateso? Kuna kongamano hapa,
Ili kongamano usifikiri kuna budget Yesu ametuma. Au wenzetu mna connection na yeye, mkiwa na makongamano mnampigia, anawatumia salio kwenye nani ya kanisa, ndio mnapata hela za kuweka watumishi hoteli, watumishi wale, watumishi wasafiri. Kwa sababu sisi tumekuja hatujafunga. Unafungaje Marekani? Sasa unafunga Marekani, sasa unataka ukale wapi sasa? Hata Mungu mwenyewe anaweza kukushangaa. Mwanangu, nimekutumu uende kula, kafunge huko mikoani huku, kirudi Tanzania ndio kama unafunga, kwa sababu pia unayakwepa maharage, unakwepa nini, unakwepa. Sasa unafunga ili ukwepe pizza, alafu ukwepe baga. Misosi kama ile mama mchungaji anapika, unafungaje sasa? Hamuna mama mchungaji hafungi mtu hapa mpaka Jumapili. Endelea kupika. Lakini hicho chakula kililetwa na Yesu? No, ni gharama ambazo tunapaswa kuzibeba. Na sio tu gharama ya kula, hata wakati naondoka nitamwaga mara mbili pastor. Ndio pastor ndo naenda asema tutakualika wakati mwingine. Pastor ndo naondoka sasa. Asema tutakualika tena. Sijui ndege ndo inaondoka saa ngapi, maana ndo naondoka. Kwa nini namwaga mara mbili? Dokta, si umeelewa? Kwa ambapo namwaga mara mbili ili anipe kabahasha kusema asante. Sasa hako kabahasha mchungaji hawezi kutoa kwenye mfuko wake. Nyie ambao tunawahubiria na kuwafundisha ndio mnatakiwa kutoa. Sasa wewe tunaweka chombo cha sadaka, unakiangalia kama kina corona. Sasa tunategemea sisi akina Mgogo tunaishije sasa? Tunaondokaje hapa tukimaliza? Amen. Na wengine ndio hiyo sadaka yake dola moja. Akipata dola 500 anatafuta change dola moja, maana ndio ukoo wake. Hawezi kutoa dola 5, dola 10, dola 20. Yaani ukoo wake ni dola moja. Angekuwa mtu wa Mbeya angeitwa mwa dola moja, kwa sababu ni kama ndio pesa yake. Unajua inauma. Ngoja nieleze ukweli. Najua pastor hatapenda kusema haya, na uzuri na nyewe wenyewe mlikuwepo wakati ananikaribisha, hakuniambia cha kusema. Kwa maana ya kwamba aliniambia niwe free. Au daktari amekwambia siku kitu tutakachofundisha? Wewe leta mawe tu hapa. Leta nondo. Kwa hiyo na mimi hapa nikiangusha nondo, mawe, nani hajaniambia cha kusema. Amen. Kwa hiyo ukichukia utakuwa unanionea tu. Nitaka kusema hivi. Bahati nzuri sisi hapa tunafahamiana. Amen. Tunafanya nini? Tunafahamiana. Pastor wenu anawajua. Wewe unafanya kazi kwenye shirika lile la kompyuta, wewe unafanya kazi McDonald's, wewe unafanya kazi wapi huko, wewe unafanya kazi, wote anawajua ni wafanyakazi, kwa sababu hamjawahi kwenda kwake kuomba awaombee mpate kazi. Kwa hiyo mnazo. Na hizo kazi kama mnazo na hamjalalamika kwamba hatulipwi, maana yake mnalipwa. Alafu tunaweka chombo cha zaka hapa, mtu amekausha. Sasa tunajiuliza, unajaribu kujiuliza, hivi ina maana halipwi? Hasa kama halipwi, mbona hajawahi kuja ofisini nimuombee wakamlipe? Yaani mtu amekausha tu. Pastor anaangalia, anajiuliza, huyu anafanya kazi mimi najua. Kwa wiki huyu anapata nani 300, najua anapata 400, anajua 500. Hasa zile hela zaka yake inaenda wapi? Na umekausha tu. Na vile wachungaji hatudai kama serikali. Uingereza walikuwa, dokta najua, walikuwa zamani walikuwa na kasystem fulani ambako ukikaa Uingereza wewe ni Mwangilikana. Usali usisali ni Mwangilikana. Usali Pentecost Assemblies wewe ni Mwangilikana. Sali kwenye kanisa mnatembelea miguu au vichwa wewe ni Mwangilikana. Hawana shida na unasali Anglikana ya wapi, madamu upo Uingereza, kwa sababu ile nchi ilikuwa ni nchi ya nini? Waanglikana ndio walitawala. Sasa walichokifanya,
wakaongea na serikali. Wakasema kuna watu wengine wanakuwa busy hawaji kanisani, lakini wote ni Waanglikana. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie. Mfanyakazi yoyote ikifika ule mwisho wa mwezi, kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie, badala aje alete zaka ni usumbufu, tusaidie kuchukua huko. Kwa hiyo wakawa wanakata tu zinaenda kwenye akaunti ya nani. Kwa hiyo wewe sali tu, maana imechukuliwa tayari kule. Kwa hiyo kanisa la Anglikana lilikuwa na fedha ambayo ndio ilikuwa inaendesha nchi. Ndio maana huwezi kuwa waziri mkuu mpaka uwe Mwanglikana, kwa sababu utatumia na budget ya pesa za kanisa. Kwa hiyo kanisa likawa na fedha, ndio maana wakawa wanasaidia Uingereza ilitawala dunia kwa zaka. Yani dola yao ikawa kubwa kwa sababu walikuwa wanatoa misaada, kwa sababu zile zaka, fikiria watu wote Uingereza wanaofanya kazi wote zaka zinakatwa. Unategemea nini? Kwa kiuchumi Uingereza ilikuwa safi kwa sababu ya hiyo. Wakaja vijana wakasema, Biblia inasema mtu atoe kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Sasa hiyo mnakata huko sio sawa, tupeni hela zetu, tutaenda kutoa wenyewe. Kama zilionekana zaka zikashuka, kanisa likakosa misaada. Ndio maana walikuwa wanasaidia Uingereza huko Tanzania na wapi, misaada ikapungua, maana vijana waliingia mitini na zaka. Sasa mnaonaje tuongee na Biden na rais wa hapa, tuseme kila mfanya kazi anapoajiriwa ataje na kanisa lake, ataje na akaunti ya kanisa lake, serikali itusaidie kama inavyochukua yenyewe insurance nini, wanachukua huko vitu gani huko, na sisi serikali itusaidie kukusanya zaka. Yani ukilipwa mshahara umoja, ukinani tu Kwa taarifa yako, kuna watu wataenda kule na kufanya kazi, anasema sijawahi kusali na wala sina dini, ili kuokoa hela yake. Kwa sababu yani watu hawa tunasali nao, lakini yani vitu wanavyovifanya wanatupa mashaka. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji anakufahamu kwamba unafanya kazi, unalipwa mshahara. Ni vile tu hawezi kukuita mbele ya watu, lakini kiukweli unachofanya sio sawa. Unajua kisaikolojia inaumiza kama mtumishi wa kanisa. Unaanza kujiuliza swali, hii ni dalili kwamba sikubaliki? Ni dalili kwamba watu wamenikataa? Kwa sababu waumini wakati mwingine wanaweza wasikuambie tumekukataa, lakini unaziona dalili. Wakati unaangalia kwenye chombo cha sadaka, dola moja, mtu anakuja na ngumi kubwa kama ya Tyson, anaweka humo dola moja. Anakuja mwingine utafikiri ngumi ya Evander, dola moja. Yani baba mmoja aliweka huku hela kubwa, huku ndogo. Pambio limekolea kama anavyoimba hapo mdogo wangu. Pambio limekolea na vijana wanapiga muziki mpaka akafika mbele akachanganyikiwa, akasahau alikoweka ile nani. Akachukua kwenye ile hela kubwa, ndio anaangusha, nakuti inaanguka 50. Dola 50. Yeye alitaka kutoa dola 2 ngapi? Akasema Sasa kuchukua hawezi, kuiacha inamuuma, akabaki tu Ilibidi wazee wa protocol waende wamuulize kuna shida gani. Akasema sikupanga kutoa hii hapo. Wakasema ulipanga kutoa ipi? Yenyewe iko huku. Wakasema umo kwenye chombo unaziona 50 ziko ngapi? Ziko nyingi. Sasa tutajueje moja wapo ndio ya kwako? Walai kweli siwezi kuongopa kanisani. Akasema nyie ndio mnaiba sadaka, ondoka. Akafika hapo na complain, anasema yani mmenyang'anya hela yangu sio na nini. Akahama na kanisa, dola 50. Lakini huyo muone anavyohonga wanawake. Dola 300 anawaomba na msamaha.
Anasema samahani, kuna kaujenzi kule nyumbani Afrika wamechukua hela zote, lakini 300 iko lele, sijui ngapi, lakini kanisani 50 anapiga kelele. Hivi unakumbuka mara ya mwisho kuangusha dola 100 kwenye chombo cha sadaka? Unakumbuka? Zinakuuma. Lakini tunakujua. Usifikiri hatukufahamu. Tunafahamu. Kwanza hata gari unayoendesha inakudefine. Kwa sura yako tu inakudefine. Si kila kitu kinaonyesha una hela. Lakini dola moja umekuwa mbairi. Paka shetani anasema na ushetani wangu ila huyu ameni overtake kabisa. Mnasema mimi nilikorofishana na Mungu simpendi, lakini huyu. Nilikuwa nazungumza mahali maneno ambayo sio mazuri. Sasa kwa sababu na wewe pia hukuweko kule, kwa nikikusimulia yaliyofanyika kule ukichukia itakuwa matatizo yako. Kwani ulikuweko kule? Sasa kule niliwaambia hivi. Nikasema kama ingekuwa inawezekana, kama tungekuwa na namba ya shetani. Mnaona sasa, yalikuwa sio mazuri. Nikasema tungekuwa wakati mwingine tunampigia simu, dokta, tungekuwa tunampigia shetani, uko wapi? Niko huku. Jumapili tuna nani kabisa, unaweza ukaja ukatusaidia huduma kanisani? Sasa mimi mimi ni shetani. Naambia utafanya tu kipande kimoja ambacho tutakupa kazi ya kufanya. Okay, sawa, ngoja nitakuja. Alafu akifika shetani mnamwambia jamani tutoe sadaka. Tunamuuliza shetani, huyu vipi? Hiyo aliyoleta ni sawa? Alafu shetani atusaidie kusema huyo hata hiyo aliyoleta mumshukuru. Kuna watu wengine shetani angesema huyu hivi na wewe unasali hapa na wewe nikamwambia hata wakati wa kulisha meza tungekuwa tunamuuliza shetani, huyu tumpe tusimpe? Kuna watu shetani angesema huyo mpe, huyo hapana, huyo mpe, huyo hapana, kwa sababu anawafahamu pia na yeye walio wake. Amen. Hebu fika mahali, change mindset yako. Anza kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa sababu hatutumikii watu, hatutoi kwa watu, hatufanyi kwa watu, tunafanya kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo fanya vitu kwa hofu. Ndio maana nimekuambia ukiishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, na sisi kama kanisa pia tutafaidika, kwa sababu tutakuwa na mtu ambaye ana hofu ya Mungu na utoaji wako utakuwa tofauti. Amen. Atakuwa analiwezesha kanisa kwa uwezo wake mkubwa. Ndio wale ambao nilisema kipindi kile, unaabudu na mtu ambaye kwa kweli hata uwekezaji wake kanisani ni mkubwa. Na nilikwambia ukiwa na memba anayewekeza kanisani, anakupa matumaini kwamba sio mtu wa kuondoka. Ndio. Sasa mtu amenunua speaker, amenunua keyboard, anahamaje? Hata kipata nyumba kilomita sijui ngapi huko, mnasema mile huko, ata drive masaa 3 aje kusikiliza speaker zake, aje kusikiliza keyboard yake, aje kusikiliza gitaa lake, maana liko pale. Unamwambia we, mbona kuna kanisa lingine huko anasema sijawahi kupeleka keyboard na nini? Kuna mahali nimepeleka. Unakuta hata kija kanisani anavitembelea vyombo vile, anasema vipi inalia? Vipi keyboard iko sawa? Haisumbui? Vipi? Kwa sababu amewekeza. Mtu wa namna hiyo sio wa kuondoka. Lakini una memba kanisani hajawahi kuleta hata kama hiki, hajawahi kuleta hata, unategemea huyo ni wako? Maana wakati wote ni wa kuondoka, kwa sababu hata kiondoka hana hasara. Si niliwaambia wamama, unajueje huyu mwanaume ni wa kufa na kuzika? Uwekezaji anavyowekeza kwako unakupa matumaini.
kwamba huyu ni mume wa kufa na kuzikana. Hata kama kuna wakati tunapishana, nitamsemea ile slogan ya Mgogo, tutapishana, tutakosana, tutafanya nini, lakini divorce, forget. Kwa sababu gani? Huyu mtu anavyowekeza ndani yako, unaona kabisa huyu mwanaume ananipenda. Lugha zingine anakosea tu, ni ubinadamu, lakini uwekezaji wake ni mkubwa. Pamoja na kwamba unafanya kazi, lakini kuna wakati anakutoa auti, ana shopping, anakununulia nguo, anakununulia viatu, anakujali. Akitaka kufanya jambo lote anakushirikisha, mnapanga wote. Lazima utahisi huyu tuna future naye. Lakini unakuwa na mwanaume ambaye hajawahi kupeleka saruni, hajawahi kukununulia nguo, hajawahi kufanya chochote, yupo tu kwamba my wife. Alafu hakuna chochote ambacho kinamtoka kutoka kwenye pochi yake. Mkienda shopping ukachagua magauni, anakuangalia uchukue kadi yako ndo uchanje. Yeye amekupeleka kama dereva. Kadi yake haichanji kwenye vitu vyako. Kweli huyo mwanaume una future naye kweli? Anajenga nyumba Afrika, hakushirikishi. Anafanya miradi, hakushirikishi. Unakuja kupata kwa watu, wanasema hongera, jengo lenu kubwa linatisha. Unamuuliza my husband, say, kwani ulitaka nini? Ulitaka kuchangia? Nimejenga kwa pesa yangu, kuna shida gani? Hivi huyo mwanaume kweli? Hata watoto unaozaa naye, unazaa tu kama dume bora, lakini sio husband material, kwa sababu huoni uwekezaji wake. Unajua raha ya mwanamume, hata kama mke wako ana hela kukuzidi, lakini kuna wakati unajikakamua kama kasabuni. Unajikakamua kabisa. Unaomba nimeviona viatu mahali twende. Anachagua, yani unachanja kakadi kako ndio kama maliza kabisa. Lakini unatoka tu unasema Mungu nisaidie, naamini najaribu kumuonyesha mke wangu kwamba mimi ni wake wa kufa na kuzikana. Unajikakamua hata kama na yeye ana hela, analipwa vizuri kuliko wewe, na unajikakamua kama mwanaume. Hata yeye mwenyewe anasikia fahari anapovaa kiatu kimenunuliwa na mume wake. Anavaa gauni, anakuonyesha hata kama anaka TV ka frati, na yeye anakatengeneza kidogo kakae kama mkao wa TV ya chogo, kwa sababu analiingia gauni la mume wake, analiingia viatu vya mume wake, analiingia. Mnacheka nini? Shida nye watu wa Marekani. Mna akili nyingi, mnaenda mahali ambako mimi sijasema. Amen. Mama nasikia raha kwa sababu kuna kitu unakifanya. Au wanaume, unajueje huyu mke wako ni wakufa na kuzika? Unamjuaje? Ni namna ambavyo anafanya investment kwenye nani yenu. Yaani una mwanamke anafanya kazi, analipwa, humsikii hata kisema kwa hiyo baby tununue uwanja. Kwa hiyo baby huku hamnunui uwanja, mnanunua nyumba. Kwa hiyo baby tununue nyumba. Tutakuwa tunachanga mimi kidogo na kidogo tupate nyumba. Huoni kabisa. Akipata pesa ni nywele, kope, nini, viatu virefu, si vitu gani, hawazi maendeleo ya familia. Kweli unafika mahali unasema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu unaishi na kiumbe huyu hasomeki. Kama huyu kiumbe tutafika mbali. Yaani pesa zake za kwako, na hata akitoa kanisa zima watajua. Kanisa zima watajua kwamba ametoa. Kila watu wanamsalimia, Bwana sifiwe, amen, mnaendeleaje? Salama, mimi ndio nimetoka kulipa ada ya watoto. Si unajua wanaume wetu hawa. Yani anapiga simu nyumbani, jamani mkiona kimya sio kwamba tuwajali, majukumu yameongezeka, ndio nimelipa renti ya nyumba, maana mume wangu yupo tu. Yani hata kutangaza. Wanaume, tukomae kutafuta hela. Tukomae kutafuta hela. Hawa viumbe sio kabisa. Yani akinunulia nguo watoto atamwambia kila mtu. Hasa mama, watoto si wa kwako.
Kwani ukilipa school fees ya watoto kuna shida gani? Ndio maana nilizungumza mahali, ingawa nilipata komenti nyingi za upinzani, lakini mimi huwa sipati shida na tukanwaje. Mimi napata shida kama ukweli haujafika. Ukweli ukifika ndio amani ya moyo wangu. Nikasema ndio maana ni rahisi mwanaume akakaa na mke asiye na hela miaka kusitokee shida. Ni kazi mwanamke kukaa na mwanaume asiye na hela wakakaa mwezi au miezi mingapi. Ni kazi, ni kazi sana. Sasa watu kwenye mitandao wakaanza hapana, upendo wa Kristo ukitawala. Hata wewe msiseme vitu vingine na nazaria. Sisi wengine tunaongea uhalisia wa maisha. Ndio maana injili ya mgogo, kwa nini watu wengi wanaipenda? Haina kuwasadikisha vitu vya kufikirika. Mimi naongea uhalisia. Tuseme tu kweli. Mwanaume unakuwa comfortable kuishi na mwanamke mwenye hela, alafu wewe huna, anakutunza kila kitu. Anakununulia nguo, unakula vyakula, analipa renti, anakununulia nguo za kwa walinzi na nani, anakufanyia kila kitu. Una confidence hapo kweli? Hata kama unataka kukumbuka kifo cha Yesu msalabani, alisema kuleni kwa ukumbusho wangu, meza ya utadai kwa ukumbusho wake. Kweli ujasiri unautoa wapi? Nimesema meza ya Bwana. Sasa nyie mnaenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga. Meza ya Bwana. Ujasiri unatoka wapi? Tunashukuru hata Marekani imeweka system ya maji ya moto na maji ya baridi. Sasa kama ni kule Afrika maji ya kuchemsha, utadaije maji ya moto? Umwambie mke wako leo baridi, naomba maji ya moto. Unaanzaje? Huna hela. Kwa hiyo inabidi tu hata ukitaka maji ya moto unabaki kujinyosha. We nini? Leo baridi. Kwa hiyo unaweza kulala bila kuoga ujue. Kwa hiyo ulitakaje? Yani basi tu, yani hapa ningepatikana maji ya moto, kwa sababu nguvu ya kumudai huna. Na thamani ya kuwa mwanaume itashuka. Utakuwa house boy. Utakuwa house boy tu, anakuendesha, unakoroma hapo, amka kapike chai. Kwa sababu unagomaje kwenda kupika? Yeye ndio kanunua. Kwa hiyo na wewe ukafanya kazi ya kupika sasa. Yeye ndio ukafanya kazi. Kwa ngoja nikwambie ukweli ambao najua wamama wengi hamtakubaliana nao. Mwanaume tafuta hela. Hawa viumbe Mungu aliwaseti watunzwe. Sasa ikigeuka badala ya kutunzwa, yeye ndo akakutunza. Tafuta email yangu utaniandikia kitakachotokea. Yaani kwa sababu Mungu aliwaweka hapo wawe wasaidizi, sio wabebaji wa kila kitu. Amen. Ndio hawa viumbe hawa mmoja huyu hapo anaandaliwa. Mungu aliwaweka wawe wasaidizi, sio wabebaji wa majukumu yote. Sasa mwanaume mzima unaanza kumwachia msaidizi ndo anabeba majukumu, lazima kunyanyase tu. Amen. Na nyie wa mama sasa, na nyie sasa, wakati mwingine bebeni na udhaifu wetu. Wanaume wote hatufanani. Kuna wengine akili zetu zina stuck. Yani ni kama niliwahi kusema siku moja, sisi kule kwetu tuna magari fulani yanaitwa haya Land Rover ya zamani, Dr. nakumbuka, ambayo yalikuwa yanawashwa kwa hendeli. Ile inabeba mizigo sana, tatizo kuliwasha. Tena usiombe baridi mvua ikanyesha, kuliwasha shida. Kuna wanaume ambao wana nguvu katika kufanya kazi, lakini ni Land Rover za zamani, kwa zinahitaji hendeli. Kwa hiyo inawezekana wewe mama ndio hendeli yangu, kwa niwashe polepole, niwashe, nikiwaka nitakaa sawa, nitafanya, nitafutie shughuli za nisaidie ili niwake niendelee. Amen. Tunaelewana wa mama?
Usimnyanyase mwenzako tu kwa sababu wewe unalipwa zaidi. Usimfanye nini kwa sababu wewe una hela zaidi. Wakati mwingine nenda naye polepole. Ipo siku na yeye atakaa sawa. Mambo yatakaa sawa. Wanaume hawatafanana. Usiseme tu wanaume wenzako hawako hivyo. Kwani wewe uliwahi kukaa nao wale mpaka ukapata experience? Mimi si nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo usinifananishe na wengine. Na mafanikio ni hatua. Kuna hatua inaenda. Kuna wakati nimwambiaga mke wangu, ulijua siku moja tutamiliki magari. Wakati ule na kuoa hata baisikeli kwa sina, nilikuwa na suruali 2, maisha yetu yalikuwa ya tabu. Paka nafikiri moyoni ulikuwa unajisemea nimeolewa na choka mbaya. Nikasema lakini leo vipi? Unanionaje? Sasa hivi unaingiza mkono kwenye draw, unasema naondoka na hii. Unasema hii gari hii RAV4 inaruka. Nataka tuende na hali ya iko soft. Huyu ambaye ulikuwa huna hata baisikeli, leo unachagua magari. Unaona? Leo unavunja kishoka, unawasalimia na wasio kuona. Hey! Nikasema ungenidharau, ungekuwa umemdharau tajiri. Leo hii na nilimwambia mke wangu, ingawa yeye ni mfanya biashara na nilimtafutia mtaji, anauza mchere, anasambaza, anapeleka dawa wapi, ana vihela vyake, vihela vya nguvu tu. Akinipigia simu sio kwamba anahitaji mahitaji, ananijulia hali na kwamba naendeleaje, ana hela. Lakini pamoja na hela bado nilimwambia mke wangu, ukiona gauni lolote mahali, viatu, mikoba, nini, usije ukathubutu kutamani. Mume wako niko hai, nipe taarifa. Natamani nikutunze mke wangu, yani usiwe mkienda kwenye masherehe yenu wasiwepo wa kukuliingishia. Wakitoka na magauni yaliyotoka na wewe utoke nao. Wakitoka na tuviatu, nikasema tuviatu tuingine umri wako umeenda, ukinunua tuwe tunani, fanya mazoezi kwanza sebuleni, fanya kwanza ili usije ukaanguka mbele ya watu alafu wakasema mke wa mhubiri alishindwa kutembelea viatu. Unafanya mazoezi, ukiona umemenyeji, unashuka chini, una ngazi nini, na wewe unatoka nato. Nikasema sitaki uonekane kama kabibi kamechelewa gari la kwenda kijijini. Hapana. Wewe ni mke wa mhubiri. Lakini mwanzoni nilikuwa na maisha magumu, aliyavumilia. Namwambia Bwana, sasa hivi kula kuku kwa mlija. Ulivumilia kuishi na mwenye mazingira magumu. Kwa hiyo na wewe mume wako inawezekana akawa na hela, wewe kidogo, wewe ukamzidi. Usimnyanyase, ipo siku. Huyo ni the dawn, mtarajiwa. Ni tajiri mtarajiwa. Nani ajuai? Hakuna mtu anajua. Wengine tayari hapa mmeanza kutafuta na Citizen si vitu gani. Kuna wengine huyo mume wako naye mdharau. Ipo siku atakuwa Obama hapa. Atakuja kuwa governor afu Shanghai. Unasema huyu. Sio, unajua tunavyodharauliana kwenye familia. Unamrate down mwenzako. Lakini siku mambo yatakapokaa sawa, ndipo utakapotambua hukukosea. Maisha aliyopitia yalikuwa ni mapito. Sisi wote tuna mapito yetu. Tukishuhudia wengine maisha tulioishi, utalia machozi. Tukishuhudia wengine mpaka ndio maana nawaambiaga watu, hata kuishi Marekani ni mbingu ndogo, ni neema. Yaani kuishi Marekani tu ulitakiwa utoe zaka. Ndio. Nyie wengine wote wakati mnaenda kutafuta visa pale, yaani unakuta watu wanatoka wanalia. Paka mmoja nikamwambia, ndugu, unalia kwa sababu gani? Nimekosa visa. Nikasema si wamesema ubaki kwako, sasa kuna shida gani sasa? Kwa nini nyumbani kwako kuna shida gani? Sasa nikutamani kwenda, nitamani. Kuna watu wanalia pale wanatafuta visa, alafu wewe ukaandika tena CV zingine ulisema uongo, ni vile tu ulitubu. Kuna vitu vingine paka nani ukapanga hapo kupitia ule uongo na nini, Mungu akafunika akakubarikia hivyo ili ufike hapa, ukafika hapa ukaomba toba na Mungu amekusamehe na nini. Wengine mliingilia kwa wakimbizi wakati wewe ni Mtanzania, wengine nani, yani kila mmoja ulipita tu njia fulani. Wakati mwingine Mungu sio kwamba hayaoni maovu yetu, lakini anaangalia pia malengo. Anaangalia lengo lako, nataka kufanya nini. Anasema ni kweli umepita njia sio sawa mwanangu, lakini enewe vuka.
Unashangaa tu watu wanakuvusha kama mkongo, wanakuvusha kama nani, wanakuvusha kama mtu alienda, kumbe ulienda tu hapo kwenye makambi ukakaa wiki ukajaza fomu hapo ukaja Marekani. Lakini wewe Mnyakyusa tunakujua. Wewe ni muhaya kabisa, tunakuelewa. Lakini ukapita hapo ukaja. Wengine mliandika taarifa za uongo, unaenda kutibiwa wapi, kumbe mzima kuliko magimbi ya Mbeya. Mzima kabisa, lakini na nini, wengine mka-apply kama nakuja kusoma, kumbe wala ukatuma na watu huku wakatuma mafaili ya uongo kwamba chuo kimemkubali, tunamsubiri, mpeni visa, wakakupa. Sasa swali, ina maana mpaka leo bado hujamaliza chuo? Una mwaka wa 20, unasoma masomo gani? Lakini zilikuwa njia za kuja huku, na Mungu amesamehe yote yaliyopita huko, amekupa neema. Amen. Ndio maana nilikuwa nawafundisha wenzenu kule Kentucky. Shetani asikushitaki kwa njia uliyotumia kuja. Mwambie shetani, ile sawa nilitumia, Mungu amenitakasa, Mungu amenisamehe, mimi sasa ni mtumishi wake, hayo yote ameyafuta kwa damu ya Yesu. Usinishitaki na vitu vilivyopita. Kama wote tungetaka kusema watu wote waliopita kwa uaminifu, nani angesimama? Nani angesimama? Ni kwa neema tu. Kwa hiyo kuwa Marekani, ninawaambia ni neema. Wote mnajua hata kama ungekuweko uokovu, unaokoka Afrika, unakuja kuishi Marekani, tungeokoka kwa kurara na kulia machozi ili uokoke uje kukaa Marekani. Ila wewe kwa kuna kaa hapa, unaona simple tu. Unaona ni kitu cha kawaida. Kuna watu wanalia huko ubalozini. Kuna watu wanalia. Wameapply mara ngapi, wanawauliza kilichobadilika nini? Unafanya hiki, unataka kwenda kuingilia Kenya, system inakusoma. Kwa mliwahi kuomba Tanzania. Wanalia. Wanataka waje, lakini wewe uliandika tu ukapata. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kupata visa, waliniuliza maswali mawili tu. Nilijiandaa, wakiuliza hivi najibu hivi, wakiuliza na Kiingereza changu cha kuunganisha na Soltepo, nikakiunganisha hapo, nikajua wananiuliza tu, una familia? Una watoto wangapi? 5. Unaenda kufanya nini Marekani? Kuna conference, uje kesho saa 8 kuchukua visa yako. Ndio imetoka. Uje saa 8. Wakati kuna watu wanajieleza, wanaleta na ushahidi, wanasema huu hautoshi. Alafu Mungu wewe amekutendea muujiza, umefika. Uko hapa. Uioni neema hii? Ni neema kubwa. Usimwache Mungu. Usiache ibada. Usiache maombi. Hata uwe bize kiasi gani, lakini Mungu aliyekuleta hapa usije ukathubutu kumwacha. Wewe una ushahidi wa watu wengi ambao walitoka kule wacha Mungu, waliwacha Ukristo kwenye ndege. Walipofika kule kwenye ndege, haya makatale haya manini haya, mandege haya yana mapombe free, yana kila kitu free. Wanakuuliza, unahitaji kinywaji? Ya. Nini? Unatupia macho hapo, unakuta pana waini. Unasema waini nionje we. Kwa mtu anashuka mlevi mwaminifu, alitoka kule yuko sawa, anafika huko anakuwa cha pombe. Waone sasa maisha wanayoishi.